Ah bro bana, bro leo nimefurahi bana. Sijui bana wamekasirika. Leo nimefurahi sana bana. Si wewe unajua mimi nafanya kazi kwa muhindi. So leo morning nimeenda kwa muhindi kwa kazi. Nikikula nyama ya ng'ombe. Nilikuwa nakula nyama. So muhindi ananiuliza, "Kwa nini unakula Mungu wetu?" Sasa before hata nimjibu nimwambie hii si Mungu wenu, akaniekelea kofi. Unajua muhindi si unajua anatumia left, anakuwa left-handed. Akaambia nipiga kofi ya kushoto, nikasikia kulia. Nikaanguka chini kwa floor. Nikaanguka chini nikajifanya na faint. Nikajifanya na faint, nikaanza kusikia kizunguzungu. Just imagine, nasikia kizunguzungu na niko kwa boma ya muhindi. Sasa nikakaa hapo chini akanisimamisha, akaniambia toka hapa, enda. Sasa kitu imenifurahisha, just imagine, after kunipiga yoyote, akaniomba msamaha. Akaniomba msamaha, akaniambia sorry, I can't work with you. I love you, bro. Mono too much.